Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alakhi Nasr, kama unavyoweza kutizama, tuko katika kisima namba 27, ikiwa leo ni tarehe 23 mwezi wa kwanza, mwezi Januari 2021. Alhamdulillah, kisima kimekamilika kwa uzuri kama kinavyoweza kuonekana, na hii ndio ile kingio ya pembeni ambayo tulikusudia kuiweka kwa sababu ya maji yanayokuwa yanamwagika. Kama inavyoweza kuonekana, alhamdulillah, imemwagwa kwa uzuri zaidi, takriban kama inchi 5 inchi 6 kutoka chini, sababu imeanza kuchimbiwa kwanza kisha ikanyanyuliwa kupanda juu, na fundi yuko katika hatua za mwisho mwisho. Alhamdulillah, kisima kimeweza kukamilika vizuri, kama kinavyoweza kuonekana, na shughuli yote hii imesimamiwa na al-akhi Nasr Abdallah toka Oman. Al-akhi Nasr Abdallah toka Oman ni kisima namba 27 kilichopo katika kitongoji cha Uliashili, kata ya Borogelo. Na sadaka hii imetolewa na Ali na Menan toka Oman. Ali and Menan toka Oman. Alhamdulillah, huduma imeweza kukamilika vizuri kabisa. Al-akhi Nasr, kwa niaba ya watu wa eneo hili, wao wanashukuru sana kwa huduma ambayo imetolewa katika eneo hili, na pia hawana la kuwalipa. Kauli yao wanasema, wa malana ala annujazikum illa nad'u ila Allahi ay yusahhilakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Yani hilo ndilo kubwa ambalo wanaliomba wao kwenu ninyi. Hawana la kuwalipa isipokuwa ni kuombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia takhfifu katika amali zenu na akusameni pale ambapo mmetereza. Lakini pia gharama za kisima hiki kimeweza kukosti shilingi 400,073 mpaka kukamilika, kuanzia hesabu ya futi, nondo, wire mesh na ndoo, mpaka gharama za usafiri kuleta simenti huko na kila kitu. Kiujumla ni 473,000. Kwa niaba ya watu wa eneo hili, sisi tutaweza kufanya kisomo kidogo kwa ajili ya kuombea wale ambao wametoa sadaka hii. Mwenyezi Mungu aweze kuwafanyia kila la kheri, aweze kuwalipa, iwe ni sababu ya kughufiriwa madhambi yao na iwe ni sababu ya kukutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna. Tutasoma alam nasharaha 3 kisha tutaomba kwa Mwenyezi Mungu al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nasharah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nasharah laka sadrak wa wadana anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإنما العسر يسرا إنما العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على رسول الله سيدي صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جمعنا بالعافية والسلام وحققنا بالتقوى والاستقام وعذنا من موجبات ندام إنك أنت السميع الدعاء يا رب العالمين. يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمة فقض حاجاتنا يا كريم. يا كافي الحاجات ويا قاضي الحاجات ويا كافي المهمة فقض عنا حاجاتنا يا رب العالمين. يا Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbul Alamin. Hawa ambao wametoa sehemu ya mali yao kuweza kutoa sadaka ya maji katika eneo hili ya Rabbul Alamin, wape kila la kheri ya Mwenyezi Mungu kwa rehema zako. Tunakuomba sadaka waloitoa katika eneo hili basi iwe ni sehemu ya malipo yao kwa akhira ya Rabbul Alamin. Kama wana maradhi, wana matatizo, wana kila dhiki ya Rabbul Alamin, kwa utukufu wa sadaka hii basi iweze kuondoshia ya Rabbul Alamin. Kama wana mitihani, basi kwa sadaka walotoa basi iwe ni sehemu ya baraka kwa wao ya Rabbul Alamin, iweze kusalifika hiyo mitihani kwa rehema zako ya Mwingi wenye kurehema ya Rabbul Alamin, kupitia jahi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Mwenyezi Mungu, kupitia sadaka ambayo ametoa Rabbul Alamin, kukutanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam fil janna, na jalia kauli yao ya mwisho ni shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. نبي الأخي ناصر وكتكاين وهيلي تكون
mzee miongoni mwa wakazi wa eneo hili, yuko hapa mbele yetu. Kama unavyoweza kumtizama, anaweza kuwa na kauli ya kusema. Mzee, unasemaje juu ya huduma hii ambayo imetolewa katika eneo lenu au eneo lako? Mimi kwamba napongeza tu. Ndiyo. Kwa kunitengenezea kisima. Ndiyo. Kwa maana ninge, kama mimi peke yangu ningehangaika. Ndiyo. Lakini natoa shukrani kwa hiyo nisaidia kunichimbia kisima. Ndiyo. Atembee na kila la heri. Amina, amina. Amina. Nashukuru. Asante. Basi al-akhi Nasor, shukran sana. Huyu ni moja ya wakazi ambao wako katika maeneo haya. Alhamdulillah, tunashukuru kwa hilo. Basi Mwenyezi Mungu aweze kulipeni kila la heri. Kama nilivyotangulia kusema awali, huduma hii yote imekosti 473,000. Shukran sana. Kumwagilia kesho utamwagia hapa. Babu nene akawiro ni ngabonke manando kampai wako kama hata kwa chakungu.